sasa kinachofanyika, hutaelea tena juu ya maji. Utazama mano kwa na kilo. Kilo gani? Kilo ya uzito wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa jina la Yesu. Na safu ya tatu itakuwa hyacinto na akiki nyekundu na amethisto. Na safu ya nne itakuwa ni zabarajadi na shuham na yaspi. Vito hivyo vitakazwa ndani ya dhahabu kwa kujia mahali pake. Na vile vito vitakuwa sawa sana majina wana wa Israeli 12. Sawa sana majina yao, mfano kuchora kwa muhuri kila kimoja sawa sana jina lake, vitakuwa vya hizo kabila 12. Umeona? Ilikuwa inachorwa, yani mwana hizo nini, lakini imechorwa jina la kila kabila, kila mtoto wa Yakobo. Yani kila ilikuwa na jina pale, ikiwakilisha kabila ilo mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sisi, nasi Kristo ametubeba katika jina lake. Ndiyo maana sasa hivi aingii pale mahali patakatifu kila wakati. Ametubeba katika jina lake. Ndiyo maana tunaomba kwa jina la Yesu, tunaokoa kwa jina la Yesu, tunafanya kila kitu kwa jina la Yesu. Hata ukikemea kitu kwa jina, ina maana katika jina lake. Ametubeba wapi? Pale pale katika mahali patakatifu patakatifu. Yuko pale kila wakati tena. Sio eti kila wakati kwenda na kutoka, na kuwepo pale kwake pale pale na yeye kuwepo ndani yetu inatupa mamlaka sisi pia kwenda pale. Kila wakati. Iwe ni usiku, iwe ni asubuhi, saa ngapi unapokwenda magotini kuomba, tayari uko pale na Bwana. Hii ndio furaha ya kujua agano iliye bora ambayo ni agano jipya. Twende kwa jina la Yesu. Nawe utie katika kile kifuko cha kifuani mikufu mfano wa kamba ya kazi ya kusokotwa dhahabu safi. Nawe utie pete mbili za dhahabu katika kile kifuko cha kifuani na kuzitia hizo pete mbili katika ncha mbili za kifuko cha kifuani. Nawe utie ile mikufu miwili ya dhahabu iliyosokotwa katika zile pete mbili zilizo katika ncha za kifuko cha kifuani. Hebu utaona hizo pete hapa. Mwishoni kuna vitu kama pete ambayo imefungwa nini? Imefungwa kamba. Umeona? Ina maana katika mwisho hapa, mwisho wa kifuko kuna kama pete, vitu viwili vya dhahabu ambayo imefungwa kamba hiyo ya dhahabu. Ukiangalia kwa mbali unaiona. Amina. Lakini najaribu nitoe kwenye nani alafu nikutumie upate kuweza kuexpand na kupata kuona. Hebu twende. Na ncha zile nyingine za hiyo mikufu miwili ya kusokoto utazitia katika vile vijalizo viwili na kuvitia katika vile vipande vya mabegani vya naivera upande wa mbele. Na utafanya pete mbili za dhahabu zitie katika hizo ncha mbili za kifuko cha kifuani katika ukingo wake ulio upande wa naivera ulio ndani. Nawe fanya pete mbili za dhahabu na kuzitia katika vile vipande viwili vya mabegani vya ile naivera chini yake upande wa mbele karibu na kifungo chake juu ya huo mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi. Nao watakikaza kile kileso kwa zile pete zake kwenye pete za naivera kwa ukanda wa rangi ya samawi ili kwamba kikae pale juu ya ule mshipi wa naivera uliosukwa kwa ustadi ili kwamba kifuko cha kifuani kisiachane na naivera. Na Haruni atachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake. Umeona hapo inaitwa kifuko cha hukumu, maana pana yale mawe mawili ambayo ni ya kutoa hukumu, ambayo ni Urimu na nini? Na Tumim. Lakini yani kifuko kutoachana na naivera ina maana. Umeona hizo kamba unapozikaza huko na huku chini unazikaba, ina maana inashikana, inatengeneza kifuko kiasi kwamba ukiingia mkono, ingiza mkono hivi, basi ni kifuko. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Hata atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kuwa ukumbusho mbele ya Bwana daima. Nao utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu. Nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni hapa atakapoingia ndani mbele ya Bwana. Na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima. Na waifanya hivyo joho ya naivera ya rangi ya samawi yote, nayo itakuwa na tundu katikati yake kwa kupitisha kichwa. Ndio hii hapo umeiona sasa. Hii ndio joho
ambayo ilikuwa ni kipande tu kirefu hivi, alafu hapa pametobolewa tundu katikati ambayo kuhani anaingiza. Ina maana imekuwa kuja mbele na pia nyuma kule. Samawi ndio hii hapa. Tundu ina maana ni ndefu imeenda hivi mpaka kule, lakini katikati pametobolewa tundu kwa ajili ya kuingiza kichwa. Lakini ndipo fungwa hivi uweze kujua kama ni vipande. Mwana ametengeneza vizuri. Ehe. Itakuwa na utepe wa kazi ya kusokotwa kuzunguka hilo tundu lake. Mfano tundu lilo katika kanzu ya chuma ili lisipasuke. Nawe katika pindo zake utatia makomamanga ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu kuzunguka pindo zake. Umeona sasa, kumbe makomamanga yalikuwa yanawakilisha rangi ya samawi ambayo ni ya blue, rangi nyekundu na rangi ya zambarau. Unaziona, ukiacha hizo ambazo ni dhahabu, naona kuna rangi ya blue, kuna rangi ya samawi, kuna rangi nyekundu. Unaziona mzunguko. Lakini haya makokomanga ni nini? Makokomanga ukiachia mti wa mzaituni na mti wa mzabibu, mti wa tatu ni makokomanga. Yanao matunda yake kama machungwa, yanakuwa ni matamu. Lakini hiyo iliwakilisha nini? Hiyo iliwakilisha matunda. Umeona kazi ya injili. Ndio maana umeona mimi ni mzabibu nani ni matawi, lakini tawi linalozaa matunda. Umeona ukombozi imekaa katika kuzaa matunda. Umejua hatuwezi tukahubiri injili pasipo kuzaa matunda. Tunapohubiri injili watu wanaipokea vizuri, na injili ikiambatana na matendo makuu, basi kinachopata ni nini? Kuzaa matunda ni watu kutoa maisha yao na kumpokea Yesu wakimfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini sasa maona ya kuwa panayo na kengele, mikengele hivi ambayo ni rangi ya nini? Ya dhahabu. Lakini ilo vazi ukiliangalia kweli ilikuwa ni vazi la utukufu la Bwana pamoja na ahadi. Bila shaka hata mtu aliyekuwa naivaa, shida ilikuwa ni pressure ya siku ya kuingia kule. Lakini ukivaa umeivaa kweli unaonekana. Amina. Angalia hata wanayevaaga wale mahakimu. Mahakimu wanapovaa. Majaji rasmi wanapovaa. Wanapendeza wapendezaji. Pendeza. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Na njuga za dhahabu kati ya hayo makomamanga pande zote. Njuga ya dhahabu na komamanga. Njuga ya dhahabu na komamanga katika pindo. Umeona sasa njuga na komamanga. Njuga ndiyo vikengele. Amina. Umeona njuga alafu kongomanga. Njuga kokomanga. Umeona njuga hivyo hivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata picha hii mtu wa Mungu, bila shaka nadhani ya kuwa katika maisha yako yote hii iwezi kutoka. Mimi imekaa daima. Imekaa. Yaani ukishaiona hivi ukielewa, ikiandikwa kabisa kwenye IQ yako ama kompyuta yako, ikisajiliwa, ina maana hii moja kwa moja. Nitakuwa naitoa, watu wanaangalia baada ya siku moja siku mbili. Ukiangalia baada ya muda ikijisajili moja kwa moja unaweza kuielezea. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hapo njuga komanga. Ehe, twende. Nayo itakuwa njuga. Umeona hapa amesema njuga kokomanga. Njuga ni nini hapo kiangalia? Vikengele. Ndio maana yake. Vikengele vilikuwaje? Vikengele vilikuwa ni anapoingia katika siku ya upatanisho. Kuhani mkuu anapoingia pale mbele ya kiti cha rehema akiwa na damu. Damu hiyo kinachofanyika watu wa Mungu, kikombe hichi ndiyo chalichokuwa naingia nayo kule mahali patakatifu. Ina maana ile nani ya uvumba, ile chetezo ilikuwa inaisha pale mahali patakatifu. Maana ndipo palipokuwa na madhabahu ya kufukizia uvumba. Uvumba alikuwa ifukizii wapi? Ndani kule, alikuwa nafukizia nje kwenye ile madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo ni madhabahu ya dhahabu ambayo ilikuwa pembeni mwa kiingilio katika mahali patakatifu, lakini karibu na pazia. Bwana Yesu asifiwe. So hii ilikuwa ni damu
ambayo amebeba anaingia nayo wapi? Anaingia nayo mahali patakatifu patakatifu. Na maana wakati anaenda pale uvumba ilikuwa imeshafukiziwa asubuhi na jioni, na kazi ya uvumba ilikuwa inafukiziwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini zinaitwa njuga? Nataka uelewe. Hizi haikuwa ni kengele kama unavyoweza kufikiria. Kengele si unajua zile kengele alafu inakuwa na nani inapigwa. Lakini njuga wale wanaochezaga zile nani za utamaduni, kuna vibati vimekunjwa ndani yao imewekwa vitu kama mawe ama kwenye nani ambayo. Ukipata umeona? So ndio hizo ambao zinaitwa badala kengele, lugha nzuri ni njuga. Manesa sifiwe. Tuende. Nayo itakuwa juu ya Haruni akitumika, na sauti ya hizo njuga itasikilikana hapo ijapo ndani ya mahali patakatifu mbele ya Bwana, na hapo tokapo nje ili kwamba asife. Nayo ifanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa machoro ya muhuri mtakatifu kwa Bwana. Nayo litilia hilo bamba katika ukanda wa rangi ya samawi, nalo litakuwa katika kile kilemba, litakuwa upande wa mbele wa kile kilemba. Umeona sasa, hii ndio bamba ya dhahabu, lakini aichore samawi katika hiyo kilemba ni nyeupe, lakini umeona samawi imechora hapa, imechora na imechora. Umeona? Hii ndio bamba, hii ndio kilemba, hii ndio rangi ya samawi imechora, imechora yani. Amina. Twende. Nalo litakuwa katika kipaji cha uso cha Haruni, na Haruni atachukua uovu wa vile vitu vitakatifu watakavitakasa hawa wana wa Israeli. Umeona, atachukua uovu. Yeye ni mwakilishi, atachukua nini? Uovu. Na maana chochote yeye ndio amewabeba, yeye ndio wa kuhukumu. Ndio maana kumbuka kwa yeye alichofanya ni nini. Ile ilikuwa ni picha ya Kristo ambayo angekuja kuchukua dhambi zetu. Umeona kazi ya kuhani huyu Haruni na watoto wake ilikuwa ni kuitunza, kufanya watu watunze mahusiano kati yao na Mungu, na katika kumabudu Mungu na kumsifu pale katika hema ya makutano. Lakini ilikuwa ni picha ya yule ambayo angekuja kubeba dhambi zetu. Umeona Yesu alikuja kubeba dhambi zetu na akatoa uhai wake akafa. Ndio maana watu wa Mungu, hii ilikuwa ni picha ya ukombozi kwa jumla. Ukombozi ni kifo cha Yesu na damu yake ikimoa kabisa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watakavyovitakasa hawa wana wa Israeli katika vipawa vyao vyote vitakatifu, nalo litakuwa katika kipaji chake cha uso siku zote, ili kwamba vipate kukubaliwa mbele za Bwana. Na hiyo kanzu utaifuma kitani nzuri ya kazi ya urembo, ufanye na kilemba cha nguo ya kitani nzuri, na ufanye mshipi wa kazi ya mwenye kutia taraza. Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nayo wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema kutania, na hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wa kafa. Hii itakuwa ni amri ya milele kwake yeye na kwa wazao wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika vazi hili walikuwa wanavaa, umeona siroro, lakini ikitoka kwenye kiuno mpaka kwenye mapaja hapa, ina maana zilikuwa kama vibukta wanayovaa ndani, ili wanapotumika pale uchi wao usionekane. Amina. So kinachofanyika, bila shaka watu wa Mungu, umeona kwa watoto wa Haruni, wao walikuwa navaa ni kanzu tu pamoja na kilemba, lakini
Haruni vile alikuwa anavaa hivi. Alivaa mpaka wakati alipokufa mtoto wake aliyemrithi Eliazari ndiye aliyekuja kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa umeona taswira ya ukombozi. Haruni amebeba wana wa Israeli kifuani na mabegani. Lakini Kristo akitubeba katika jina lake na katika kufa kwake, maana tumekufa pamoja naye, tumesulubishwa pamoja naye, tumezikwa pamoja naye, tumefuka pamoja naye, na katika hilo sasa sio tena anatuwakilisha mbele za Bwana, sisi wote ametupa na nafasi ya kuweza kufika pamoja naye pale. Lakini kumbuka hizi rangi tutakuja kuzikamilika, tukamilisha tutakapokuwa tunakwenda sasa kwenye agano jipya. Mwaka jana tulipita kwenye agano jipya, lakini nilipokuwa naongea watu walikuwa wananiangalia tu, hawakupata. Lakini tutakuwa tunafanya reference, tukienda kule mbele kila kitu tutakuwa tunarudi nyuma tuangalia kuwa picha ya, yani kivuli chake kilikuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, inawezekana. Amina. Inawezekana. Sasa subiri upande wa pili tutakapoenda sasa. Hii ni mwongozo, lakini itatengenezwa sasa katika sura kuanzia 35 itatengenezwa vazi. Hiyo bado ni mwongozo, anaambiwa atakachofanya. So tutakapofika kule sasa tutapitia nikikwambia kilemba hichi, kipande hichi kinawakilisha nini, na tukikamilisha. Amina. Maana leo hebu tuishie hapo, ujue tu, lakini itakapotengenezwa huko kwenye sura ya 36 na 7 kule, hata ema mkutano tutaangalia kila kipengele na maana yake katika injili. Na tutakapomaliza mpaka sura 40 tutaangalia sasa tuombeje na hema ya makutano, tuombeje na vazi la kuhani. Lakini ukiomba na vazi la kuhani unaomba nayo, lakini unaunganisha pia na maana yake katika gano jipya. Kila kitu tunachoongea, umeona ta vazi la kuhani inaongoza watu kuwapeleka katika injili ambayo ni Kristo. Nini? Kila kitu kwenye agano la kale ili focus, ilipeleka watu katika msalaba na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu kwa ajili ya Bwana? Ehe. Mchungaji, tunaona kwamba upindo wa mwale wa mvua ulikuwepo kabla hata ya hiyo ema makutano kutengenezwa. Lakini tunaona kwamba katika upindo wa mwale wa mvua hizi rangi zote zipo. Upinde wa mvua inazo rangi nyingi. Upinde wa mvua kimujibu wa kisayansi ina rangi saba, si ndio? Inaandikwa vi nini? Kuna kitu, kuna maana hizo, na inaitwa Vigbor. Vigbor, hiyo ina maana imebeba rangi hizo zote. Kila nyukta ikiwa na rangi inawakilisha hizo rangi. Lakini rangi hizo zipo, lakini haina mahusiano sana, maana upinde ule uliwakilisha nini? Upinde ule ilikuwa ni ishara ya agano kati ya Mungu na Nuhu na vizazi vyote, ili Mungu asipate kuiharibu dunia tena kupitia maji ama mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii inawakilisha ukombozi, kama unapoona rangi za injili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye swali? Je, hebu nisikie wewe unaonaje? Je, unaanza kuelewa? Nadhani siku chache zijazo tutakupitia sasa itakapokuwa natengenezwa, naona itakapotengenezwa sasa. Hii ni bado anaambiwa Musa, yani anaelezwa maelezo yote. So kuanzia sura ya 35 tutaona akitoa vitu hivyo, alafu anaanza kutengeneza. Na hapo sasa kinachofaa ni nini? Pata nini? Tutapitia na kuangalia kwa undani zaidi maana yake. Lengo langu ni kila kitu tuelewe. Je, unaonaje? Inaeleweka? Inaeleweka? Ndio. Baada ya hapa, kama una simu yako utakuja kuipiga picha, lakini mimi nitapiga na kutuma ili uende kuiangalia zaidi. Nasema hivyo kwa Mungu. Tukipitia mara hii itakaa kwako na hii itakuwa safi sana. Mary. Mary pastor.
kitu tunavyoelekea tunapata kujifunza kwamba ni jinsi gani sisi neema tumeipata naona kama tunapata double portion kupitia hii kazi ya Musa jinsi alivyoifanya kutoka kufikia hapa kwenye vazi la kuhani ni njia ya kutuonyesha sisi wa agano jipya ambao tunajiita ni wazaliwa wa kwanza pamoja na Kristo. Ni jinsi gani ambavyo Mungu anatufuatilia ili tuweze kuishi jinsi anapotayarishia njia kwamba tusiweze kupotea. Ndio. Kusudi lake hasa. Yaani inanitisha lakini inanifurahisha at the same time. Kwamba kweli jinsi anapotufuatilia hivi. Tukishindwa hakuna atakayepona na hatuna sababu ya kutopona. Maana tukiangalia kwenye agano la kale jinsi Mungu alivyofanya ule umbaji. Alikuwa anatengeneza alitengeneza miundombinu kwa ajili ya mwanadamu. Ndio. Tukajifunza kitu pale. Sasa tumekuja all along mpaka kuja kufikia kwenye kazi ya Musa kutoka kwenye kitabu cha Kutoka. Musa Mungu jinsi alivyomwandaa Musa mpaka kuwatoa wana wa Israeli. Amemweka kwenye nyumba ya Mungu hata baada ya kuwatoa kule, amewafikisha mahali ambapo walitakiwa wawepo, bado hakuacha, akakaa katikati yao. Akampa kazi Musa zaidi, hakuacha kama walivyo. Bado aliendelea kumpa Musa kazi. Ya jinsi ya kuwaconstruct hawa watu waweze kumjua na kuishi vile inavyompendeza yeye. Lengo wasipotee. Ndiyo. Je, sisi kama tumetoka huko mpaka hivi tunapofuatilia, nilikuwa na hofu, yani mchana nimekaa nikasema hivi sisi kweli tukishindwa, sisi ni nani wa kumlaumu? Hatuna sababu ya kupotea. Unless otherwise tumetengeneza sisi wenyewe. Bila shaka, watu wa Mungu, mimi nasema ukiweza kusikia ama kuona jinsi ninavyomshukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali cha kuweza angalau kuelewa haya, nasema ya kuwa bila Huri na Haruni kutegemeza mikono ya Musa, hakuna jinsi Joshua angeshinda vile vita na wale vijana aliyewachagua kama wapiganaji. Kama uwezi kuelewa safari hii ya wana wa Israeli, safari yako kama mwana wa Israeli kwenye ulimwengu wa kiroho kuelekea mbinguni haiwezekani kabisa. Yani hiyo isahau. Kama uwezi kuelewa agano la kano hiyo tunayefundisha hivi vitu vyote, agano hiyo. Na hii ndio maana hata naye kaa kwenye agano la kale ajui vitu vingi. Somo letu la jana nimejaribu kuandika, nitatuma kwenye Facebook. Uiangalie jinsi Mungu amepita pana na eti pata picha kuwa sisi ni makwani. Lakini sio wa Kiaruni, maana wa Kiaruni lilikuwa ni lazima uwe ni wa nyumba ya Lawi. Lakini sisi kama Yesu hakuwa ni wa nyumba wa Lawi, akaipokea ule ukwani wa kifalme, wa kwani, the royal priest. Na sisi ambao tukua nyumba ya Lawi tunaipokea pamoja na Kristo. Lakini sasa kuhani hawezi akasimama kwenye nafasi yake pasipo kujijua na kujua ukuhani ambayo inamhusu yeye. Na hichi ndicho kinachofanyika duniani. Watu hawafundishi injili kwa sababu watu wa Mungu, injili ni habari zingine. Gospel is another thing. Ni habari ndefu. Lakini mwana sasa, ukielewa sasa hivi Musa yuko mlimani, Mungu anaongea naye kwenye ulimwengu wa kawaida. Tukienda kwenye agano jipya, kitabu cha Ufunuo, jinsi Roho Mtakatifu atakuwa anaongea na Yohana mwana wa Zebedayo kwenye maono. Ndio maana Musa
Kumbe Mungu alipokuwa anaongea naye, hata swala la kuandika mambo aliyopitia mambo miaka mingi ya uumbaji, ilikuwa ni maono. Kumbe Yohana alikuwa ni nabii kuona, aliona mambo mengi yajayo mbele. Lakini nabii wa Agano Jipya ambayo sio nabii tena, bali ni mtume. Lakini Musa kama msingi wa kinabii akaona mambo yaliyotokea miaka mingi kabla hajawepo. Lakini hebu pata picha kwa haya naye Musa anaona. Tengeneza kama ulivyoona mlimani, anaonyesha. Ndio maana ukisoma tu doctor pasipo kuona, if you read without seeing, there is no way out you will understand unless you read and you see. Moses saw everything that he was supposed to guide people to make. That is why everything was made according to the way it was supposed to be. That was the only secret. He saw and he heard what God was telling him. Alisikia alichokuwa anaambiwa na Mungu, lakini aliona. Ndio maana ukisikia ninachokuambia pasipo kuona, sahau kuelewa. Kwa nani anambia kwa aliziandika? Hebu tengeneza, wafanye hivi na hivi, mfanye hivi na hivi. Lakini kama ulivyoona, kumbe kuna kusikiliza unachoambiwa na kuna pia kuona unachoambiwa. Kuona na kusikiliza zinakwenda pamoja. Ndio maana watu wameishia kusikiliza wakakosa sehemu ya kuona. Mimi nasema kwa hata kama ukisoma Biblia unapiga na miruzi, huwezi kuelewa pasipo kuona pazi la kwani. Kwa nini Mungu akiongea? Kama ulivyoona juu ya mlima, kama ulivyoona. Na mimi nafundisha ninayesikia ama ninayesoma na ninayeona. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuonyesha hii hapa, imekaa haijakaa. Imekaa. Lakini mwaka jana nilikuwa sionyeshi watu hivi, maana nilipita kwanza na wewe tu uone. Ndio maana last year when I was teaching people, we are going through the Bible, people didn't understand everything well because the part of practical to see goes together with to hear. So this year we are hearing what we are being taught and we are also seeing. So we are combining them together so that at least we have a double portion. This one will make us at least to reach somewhere. Itatufanya tufike mahali, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema hivi, hebu tulia. Kila naye lipa gharama ya kufuatilia na kuwepo. If you don't understand it, then I will understand it. If I will get 20, it will be much better. If I don't get 20, I'm sure of getting 15 people who will understand it. If I don't get 15 people who will understand it, even 10 is not bad. But still, if I don't get 10 and I get 5, still I will be a happy man. If I don't get 5, at least something is better than nothing. I will go for 2. I don't get 2, at least I will look for 1. If at all I don't get 1, of course I will get myself. I will be there. There will be nothing wrong. Everything will go on as normal. Nasema hivi, nafundisha hivi, lakini nisipopata watu angalau 20, bila shaka hata 15 nitapata. Sipopata 15, hata 10 sio mbaya. Lakini sipopata 10, angalau 5 watakuwepo. Lakini sipopata 5, inasema kwa angalau kitu ni bora kuliko 0, angalau 2. Lakini sipopata 2, nitatazama hata mmoja angalau, maana angalau ni bora kuwa wawili kuliko mmoja. Huyo mmoja na mimi tutakuwa wawili. Lakini hata huyo mmoja nikimkosa, mimi siwezi kujikosa. Nitakuwepo na kila kitu kitaendelea. Mungu saa nyingine hufanya kazi na sio mambo makuu. Mungu alikuwa tayari kumfanya Musa kuwa taifa kubwa na kuangamiza Waisraeli wote. So if you don't stand on your side, God will make somebody to stand on his side. If there is nobody who will stand on his side, even the stones will stand. Yes, aliwaambia, kama hawa wangenyamaza,
Hakika na wambieni maya, mawe angepasa sauti. Na kuambia punda aliongea. Punda alipata kuongea na Bala, usifanye mchezo. Bala alipo shupaza shingo, punda alisema naye. Kama tunashupaza shingo zetu, hata mawe itapasa sauti na nchi itakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe unajua kwa wakati bibi harusi atakuwa ameondolewa wakati wa dhiki kuu, unajui kama malaika atahubiri injili? Kuna malaika atahubiri injili hapa katika binguni. Sura 14 zilifundisha hivyo. So hatuna kila sababu ya kujigamba na kujirini. Tuna kila sababu ya kumtukuza Bwana katika kila jambo. Lakini unakiona hichi hapa, Mungu afungue macho yako uone kitu ambacho Mungu anakipika hapa. Hichi kinapikwa, hakijafikia wakati wake wa kuliwa. Kiko katika hatua yake ya majaribu. Lakini itakapofika katika kuliwa, mimi nakwambia itakuwa tayari. Nani mwenye swali kabla si ya mshukuru Mungu? Tazi kumshukuru Mungu tu, lakini wewe ulio kuwepo na umechukua nafasi yako ya kupitia haya, sio kwa bahati mbaya. Mimi nilipotia jembe shambani kulima, nikajitenga na mambo yote, nikaamua Bwana nataka nikujue wewe. Bwana amefanya haya yawe ni sehemu ya maisha yangu. Sio kujua tu, this one has become part of my life. The word of God. I spend most of my time seeking the Lord. Most of my time reading the word of God. God is looking for somebody who is ready. God cannot work with somebody who is not ready and who is not available. For you to be used by God, you must be available. Mungu hawezi kutumia mtu ambaye hayupo tayari wala hapatikani. Anatumia watu wanayekuwa tayari na wanayepatikana. That is why I am ever ready and I am also available. No 12 hours around the clock, which means 24 hours. I am available. So, why should the Lord not use me? Why should the Lord not make this one to be part of my life? Because, first of all, I'm not envy. I love all. And what the Lord has given me, I do give it just from the bottom of my heart. I'm always trustworthy. That is why I do give everything that I'm given. So that is what you should do. If at all God gives you an opportunity of knowing His word, don't keep it. Make it be known to others. That is why the Great Commission, we have been commissioned not to sit back and relax, but to make sure the good news of kingdom of God reach other people. We have to go. But how can you go without having something to go and tell them? Do whatever you can so that you can know the word of God. So many people are not going. They are not entitled to the Great Commission because they know nothing about the Great Commission. Who has taught them? You can't teach anybody about the gospel without teaching him about the gospel closed or covered, that is the Old Testament. What is the New Testament? New Testament is Old Testament revealed. New Testament is Old Testament opened. New Testament is Old Testament accomplished. So, there is no way out. You can understand New Testament without understanding the Old Testament. And without you understanding New Testament, you will float. You won't know Old Testament. So, these are things which are going together. They are not running parallel, but they converge. They are meeting and they go together. They are in one accord. Praise the Lord. Amen. Nasema ya kwa watu wa Mungu.
Ebu tuendelee kufungua mioyo yetu kwa ajili ya Bwana. Bwana ajiweke ndani ya mioyo yetu. Na mimi nasema hivi. Leo Mungu ametupa kitu cha ajabu sana. Kwa kumbe Musa akumsikiliza Mungu tu anachoongea, lakini alionyeshwa tena. Ndio maana tengeneza kama ulivyoona. Mwatatu fundisha kama ulivyosikia kwangu na kuona. Zinakwenda pamoja. Mkono wa kulia na kushoto watu wa Mungu. Itokee mkono huu na huu uweze kufanya kazi. Hasikudanganyi mtu. Hii mikono hata ukitembea. Ndio maana zinafanya kazi zote. Ndio maana watu wa Mungu. Agano la kale na agano jipya. Hivi ni vitu vinakwenda pamoja. Hebu nisikie haleluya. Basi wote tushukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa wema wako na utukufu wako, maana umeendelea kuwa mwema kwetu. Na umeendelea kutufundisha Baba neno lako. Tumeona jinsi Baba wa rehema ambaye ulifanya Baba wa rehema maandalizi kwa ajili ya Baba ukombozi wa mwanadamu. Baba, kila kitu kwenye agano la kale tumetambua ya kuwa Baba ilikuwa ni taswira ya mambo ambayo yangetokea baadaye, Baba wa rehema, katika ukombozi wetu. Baba wa rehema, tumeona Baba wa rehema ukitufundisha vazi la kuhani, ikiwa Baba wa rehema na rangi ya dhahabu ikiwakilisha uungu, rangi ya samawi ikiwakilisha Kristo kama mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni, na rangi Baba wa rehema zambarao, Kristo kama mfalme Baba wa Wayahudi, na Baba wa rehema ikiwakilisha kitabu cha Mathayo, samawi ikiwakilisha kitabu cha Yohana, nyekundu ikiwakilisha Baba Kristo kama mnyama ambayo mbadala wa mnyama ambaye angetolewa kama kafara kumwaga damu yake pale katika msalaba, na nyeupe Baba ikiwakilisha Baba wa rehema, Kristo kama mwanadamu asilimia mia asiyekuwa na dhambi, Baba muweza wa yote. Asante kwa ajili ya neema uliyotupa Baba ya kuendelea kujifunza neno lako. Jinsi ulivyomwambia Musa akuwa tengeneza kama ulivyoona mlimani, kumbe Musa alikusikiliza Baba wa rehema ulichokuwa nasema, na akachanganya na yale aliyeona. Ndio maana Baba wa rehema, tunasikia sauti yako hapa, lakini pia tunaona Baba wa rehema taswira ya vitu hivyo jinsi vilivyo. Baba, yakae katika mioyo ya watu wako, maana imeandikwa Baba wa rehema ya kuwa sheria na agano haitaandikwa tena, Baba wa rehema, kwenye vipande vya mbao ama kwenye chochote, bali itaandikwa katika mioyo ya watu wako. Na hii ndio agano iliye bora, Baba wa rehema, na agano la milele. Neno lako likae katika mioyo ya watu wako, maana imeandikwa linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapokaa chimichimi cha uzima. Neno lako Baba iwatamie, Baba, watakatifu wako hawa ambao, Baba wa rehema, wamedhihirisha ya kuwa wako tayari, wamedhihirisha ya kuwa Baba wanapatikana, nawe ufanya kazi na watu walio tayari na watu wanayepatikana. Baba, neno lako likiwatamia, neno lako Baba ni uumbaji, maana katika neno lako ulivyotaja Baba chochote ilipata kuumbika. Baba, neno lako ikiwaumba nafsini, rohoni na mwilini, ikiumba nafsi zao, ikiumba roho zao, ikiumba mili yao, ikiumba nyota. Kwa jina la Yesu, waumbwe kwa jina la Yesu, waumbwe kwa jina la Yesu. Baba, kuna wale ambao uumbaji wao iliharibiwa, Baba, na shetani na wakala wake. Tazama ngozi zao, tazama Baba ufahamu zao, tazama Baba hatima yao, tazama Baba viungo vyao vyote, Baba tazama hata kumbukumbu zao, tazama walie lazo usingizo mauti. Neno lako Baba wa rehema, Baba tuliesikia katika kitabu cha Kutoka sura 28, ipite Baba katika watu wao, jinsi Baba wa rehema ubunifu ambayo liweka Baba kwake Musa na wale wenye hekima ambayo alikuwa ni Bezerili na Holiabu. Baba, neno lako ibae Baba wa rehema ubunifu, Baba, kwenye viungo vya mtu yoyote, ibae uvuminifu Baba wa rehema, na kutakaza Baba wa rehema nafsi, roho na mwili, iking'oa magonjwa yote, magonjwa yanayesambaa Baba kupitia hewa, magonjwa ya kukohoa Baba, vifua vilipopanda watu Baba, leo ninazifunga na kuzitoa kwa
jina la Yesu. Magonjwa ya watu kusikia baridi hata jua likiwaka, Baba wa rehema. Magonjwa ya kila aina, magonjwa yote yanayotoka kuzimu, magonjwa yote yatokoto na kapa. Iya baraba kama nama, itokoto na kama. Ninaagiza neno lako Bwana, ipite Baba wa rehema, wakibuniwa tena upya Baba wa rehema. Jinsi vazi la kwani ilivyobuniwa Baba wa rehema, kichwa chake na mfumo wote Baba ya ubongo ibuniwe tena Baba wa rehema kwa jina la Yesu. Maana Baba wa rehema wanahitaji kukujua wewe kupitia neno lako na kupitia kuona Baba. Atakapoona na kusikia uyachanganye kwa pamoja, lakini Baba wakati huo naye mfumo wote, mfumo wa chakula Baba wa rehema ibuniwe upya kwa jina la Yesu. Mfumo wa damu ibuniwe upya Baba, nikitakaza damu zao, nikiondoa uchafu na mabaya yote kwenye damu. Mfumo wa nervous system Baba wa rehema, mfumo Baba wa rehema ya chakula na mifumo yote Baba wa rehema yakarabatiwe tena upya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na agiza vyote mabaya yote Baba yang'oke ndani yao, maana Baba wa rehema utayari wao imedhihirisha kwa wanakupenda na wanakutumainia wewe. Nikitukuza jina lako Baba, maana pana mwingine kama wewe. Kama unatufunulia haya tuyapate kuyajua, basi wa rehema, Baba wa rehema unatupenda, na kama unatupenda Baba, kuanzia sasa watu hawa walale na usingizi wao kwa mtamu kama watoto wachanga. Watu hawa wale vyakula vyao Baba wa rehema vizuri wakiwa na hamu, na vyakula vikijenga mili yao Baba wa rehema, vyakula vya kimwili na wa kiroho Baba, wakisoma neno lako Baba na neno likikaa ndani yao kwa wingi, neno likiwaumba tena. Neno lako Baba ing'oe mapando yote, maana imeandikwa ng'oeni kila pando lisilokuwa pando la Bwana, mapando ya magonjwa, mapando ya mizimu, mapando ya majoka, mapando ya majini, na yang'oa yote kupitia neno la Bwana. Na Baba muweza wa yote, jinsi mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu, na katika neno vyote vilifanyika. Nataka neno lipite sasa, ipite kwenye kiungo cha kila moja, ikimfanya tena upya. Neno lipite, neno lipite, neno lipite kwenye kifua, lipite kwenye moyo, lipite kwenye ngozi, lipite kwenye Baba wa rehema viungo vyote vya roho na vya mwilini. Neno lipite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno litakaze ngozi yako kwa jina la Yesu. Neno litakaze hatua zako kupitia Baba wa rehema miguu yake kwa jina la Yesu. Neno litakaze mikono yake na mapato yake kwa jina la Yesu. Neno litakaze Baba ufahamu wake. Anahitaji kufahamu neno lako kwa jina la Yesu. Mapando yote kinyume naye, magugu yaliyechangamana na ngano Baba wa rehema, ni saa ya mavuno. Na Baba wakati wa mavuno, ngano Baba inavunwa na kusanywa kwa pamoja, na Baba magugu ya kufungwa matita na kutupwa kwenye moto. Ninaagiza magugu yote yaliyenawili katika maisha ya watu siku zote, mafua yasiyoisha, kikohozi kisichoisha Baba wa rehema, maumivu yasiyoisha, ngozi inayokuwa kama ngozi ya kenge isiyoisha Baba wa rehema, kichwa kinachouma kisichoisha, moyo unayekwenda mbio usioisha, kufa nayesikia isiyoisha Baba wa rehema, na kusanya magugu yote kwa jina la Yesu, na kusanya magugu yote kwa jina la Yesu. Mabaya yote ni magugu kwenye maisha ya mtoto wa Baba wa rehema, agizo ku mtoto wa Injili, mtoto wa Mungu. Maana imeandikwa wote waliokupokea wewe wamefanyika kuwa ni watoto wako Baba wa rehema. Kama Baba ahurumiao mwanae, Baba huwarumia watu hawa Baba wa rehema warudi kwenye asili yao. Nani nakusanya mabaya yote, laana zote, bala zote na nuksi zote na vifungo vyote, nikivifungua na kuzikusanya vyote vinavyotenda kazi ndani na nje, nami nazitupa kuzimu, nazifungia hadi siku ya hukumu ya Bwana. Na Baba, ninawatoa kwenye ile hali ya utumwa na warudisha katika hali ya ukamilifu Baba.
hawa watu baba wa rehema umewafanya kuwa ni makwani wa Melkizedek. Na sasa kila moja avaye ukwani wake, ukwani wa kifalme kwa jina la Yesu. Vaa ukwani wako, nami nawavisha vazi la ukwani, vazi la kwani, vazi ya kwani mkuu Aruni. Ilikuwa ni vazi takatifu. Baba, vazi la makwani wa Melkizedek ni vazi la maisha marefu, maisha matakatifu. Baba, naondoa tabia zote kama ulivyonionyesha baba, ya kuwa nguo nyingi zimetupwa hapa katika madhabahu zilizo chafu. Ninaagiza sasa utakazo baba, damu yako itakaze watu hawa. Kila moja takasike kwa jina la Yesu. Takasika nafsini, takasika rohoni, takasika mwilini, takasika katika nyota, takasika kwenye huduma na karama zako, takasika nyumbani kwako, familia yako na ukoo wako, takasika kazini na kwenye kazi yote ya mkono wako. Nami natamka ya kuwa baba wa rema, ukombozi kwa watu wako sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaudhihirisha uponyaji wao, na baba wa rehema, upenye wao kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho hadi ulimwengu wa kawaida, watakapojiangalia kwenye baba kio baba, na watu watakapowaona kweli wawe wamerudi katika atima zao, na katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Tupigie Bwana makofi makubwa. Amini kama imekuwa. Na Mungu anakupenda, maana umetia nguvu zako kuyasikiliza haya. Haya yatabadilisha dunia. Kabla yatabadilisha dunia, yatabadilisha sehemu, wewe subiri utaona. Basi imefikia hapo, kesho tutakuwa tunaendelea kwenye sura 29. Bila shaka tafakari hayo na kuweka katika matumizi. Of course tunataka tukimaliza kitabu cha Kutoka tuombe. Najua bado umeona jinsi ninavyoomba, unahitaji kuomba, kujua jinsi ya kuomba, maana usipojua jinsi ya kuomba yatakupiga chenga. Lakini tunataka tukimaliza kitabu cha Kutoka tujifunze kuomba, ujue kuomba na kitabu cha Mungu kwanza na kitabu cha Kutoka, kule mbele itakuwa jambo jepesi na lazima ubadilike. Jina la Bwana libarikiwe sana kwa jina lako.